kazi kwanza. Nino onze bi. Katika familia yetu sisi tuko wawili. Familia yetu tumezaliwa wawili. Kweli wa kwanza kakae, tena wa pili mimi. Ila miaka miwili kaka mepata kazi. Tena mepata kazi kaka kuja mjini. Yani kazi yenyewe endeshe magari makubwa kaka ye. Nikija kwa kaka shemeji mambo tafarani. Hata nikimsalimu kunyanzi kisirani. Lakini akitoka kaka shemeji kujishewa. Na kanga moja visa kunifanyia kweli wa Mungu kajaliwa mtazame shemeji nyuma livofungashia. Sasa mwana shemeji unataka nigombane na brother una maana gani? Unanitega shemeji, unanitega shemeji, unanitega mama we, unanitega shemeji, unanitega shemeji, unanitega shemeji, unanitega mama we, unanitega shemeji. Shemeji unataka nikombane na kaka, nikipia swa unachokitaka, maana kila kukicha unafanya vibweka. Oh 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 shemeji, punguza vibweka. Oh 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 shemeji, utamwaga mboga. Oh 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 shemeji, kanga imekuanguka mbele yangu unacheka. Nasema, nasema, na wewe shemeji. Nasema, nasema, na wewe shemeji. Unanitega shemeji, unanitega shemeji, unanitega mama we, unanitega shemeji, unanitega shemeji, unanitega shemeji, unanitega mama we, unanitega shemeji. Kazi kwanza.